and I'm like, wah, wagi tu sawa madem sasa ukizapatana nao. Alafu kuna ile movie Fred watch. Ya matri sawa madem simkale matri plan. Like sawa work za jeka in that situation. What can that happen? Bana. Sasa ajaza unasema una shift. Monday. Sijui mimi shift nini? And I'm like, so what's up with you? Ah, acha na sawa sawa. Forget that. Sasa ni acha nikuulize, ingekuwa wewe unaweza? Like sasa nini? Unaweza? Like, see the beauty they have, like, what on the Mimi shikilia ni hapo hivi unacheki mnasho bado baadaye kuna bado matwini wengine huku nje kama niko na matwini ni watu hii nataka siku moja wakifika hapo bado kutana na watu unaona ukiambia creator waweze kufanya kitu kani mnafanya unaona unajua kuna wase wako pale maybe ni maakta waimbaji lakini hawajui wanafanya kitu kama hii lakini hii iko fine mimi nimefurahia sana so mtu wa kazi mwenye tripanga tena content yenu ni kitu ni tu kwa mimi nimeona nimeona by the nimeona si ati ni kupangwa si unjo ka royal test na kuna zingine za kupangwa unaona hii ni mtu mimi by the hata si unaona kuna wazee fulani hapo mmoja alikuwa mrefu na mwingine mfupi anaitwa junior junior ilikuwa mahali hapa hivi nakumbuka kuna junior wakaenda mbio na kapiga dinduru na nguvu unacheki wewe kwa kazi yangu usikie hiyo ni kitu si hata umepata tu kwa ground tuko hivi director na pia tunaingilia siku sisi tumekuwa na show tuko na take two some behind the scenes. Yeah. Hello, ambieni mafans. Eh bana, unataka video? Eh bana, video. Sasa kwa video. Ka video na video. Ka video. Ndio. Kuna ombaba ya kufunga. Wewe tulia wewe. Hi guys, leo wametupata kwa ground. Tuna hapa na Comrades TRIPLETS. Mimi naambia kitu ya kwanza ni subscribe kwa YouTube channel yao na bado msisahau DJ Kigogo TV. Mfike hapa na msubscribe. Bana. Atupitie nani? DJ Kigogo TV. DJ Kigogo TV. When I talk about the ladies, you just know from you need. I just help them. They are here. Apokoa. Yeah, tumefurahia pia kwa meet. Yeah. Bado pia sisi njoo ni vizuri kujiongea nyinyi naona Chris mnakuja mtaa wetu. Bado tunataka kufika kwenye kanyinyi. Tupata hadi mtu mwenye anaweza tuweka hapo hata kama ni wakati mnashoot. Ndio kitu pale ndani ionekane tu. Tutafurahia. Sasa hiyo shana sana. Hadi content kusema sasa hivi. Sasa hadi kuna namba ya manager. Mimi nataka tu mimi hata nikiwa na content hivi nionekane tu mimi pale. Unja pia mimi nitaweza kujipush na content yangu. Na ndio pia vijana wakiniona huko na nyinyi. Ndani ni sio inakaa. Okay, hi guys. These are the Comrades TRIPLETS. Yeah. Leo tulikuwa tu kwa field, tukapatana na mafans. Yeah. Na tukakuwa tuko na present. Alafu before, abu ajintroduce. Mimi naitwa DJ Kigogo, ndio ndio wananitambua. So me at my place as you know the official the MC Madola Mbio Boys. Kumaliza. Huyu ni comedy. Anabamba. Sawa. So ndio tukapatana nao tukasema let us share what we have with them yeah. So tunawaambia vijana ni kujiamini and everything it is possible, possible. Yeah. So hapa tukasema wacha tu share nao gifts tulipata pale Hodari Homes hapa yeah. Tuko na coffee smart sana so vijana ni kujiamini alafu sasa una match so tuna shamba ukiwa na just 15,000 shillings ukideposit unapata land unalipa kuna installments
So ukiwa na 100k unapata land and ukiwa na cash 8000 unapata land. Na hapa unaniuliza hapo kwa land. Na mimi ni kijana, miaka yangu sijui kama imefika ya kuchukua land. Miaka yangu ni 20s. Unaweza pata si bora ukiwa na 15000 deposit. Uko na bora ukue na hiyo cash. Na wako na hiyo shida. Unalipa kidogo kidogo. Na only 90. Ndio. Vijana wajiamini kwa shamba. Shamba ni hodari. Hodari. Hodari homes. Till next time. Bye. Yeah.